Lansika Motwani Vishnu Manchu yuko na Pranita Subash Karapuram bila kumsahau Subash Varun Sandesh Aratyachar na wengine kibao waliofanikisha sinema yetu safi asilia wedding fika hapa mpaka leo tumepata bahati kuitazama Aske pan sawa imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Kani ya Uchikongo unaipata Hindustan Production kutoka Mtoni Mtongani karibu na benki ya Bowani katika jiji la Dar es Salaam 0655 503 403 na 0715 47 00 Kariakoo unaipata mtaa wa Akre kwenye jengo la Sambong Move kwa ndani frame pili mkono wa kulia kama unaingia niko Jimmy Vita unaipata wanapatikana kwa 0655 40 26 49. Sinema imetuludisha kwenye familia moja. Siku zote nilikuwa nawaambia kwa Vision Manchu ana mdogo wake anaitwa Mohan Manchu au Manoj Manchu. Baba yao anaitwa Mohan Babu. Lakini bazi har ke leo kwenye sinema tunaye baba yani Mohan Babu. Tunaye mtoto Vision Manchu na tunaye mtoto mwingine Mohan Manoj Manchu. Mwandaji msaidizi wa sinema yetu ni Uru Kasha. Sinema imeandaliwa na Manoj Shah na imeongozwa na Shilwas. Baada ya miaka 14 watu walikuwa na uhasama mkubwa. Leo amekuja tena kwa ajili ya kucheza kamari. Agar main hara kama mimi nitashindwa chal achal sampatti niko tayari kwa ajili ya kuhakikisha mali zangu zote naziacha na ukabidhi wewe na zinakuwa mali zako. Mimi naondoka na familia yangu pasipo kuchukua chochote. Lakini na kama wewe utashindwa itabidi binti yako pekee yani mwanao wa kike awe mkwe wangu. Je, umekubali tucheze kamari? Anjaye. Agar ye log jeete kubali hamare parivar mimi nakwambiaje? Okay. Au तो दोनों गांव का कल्याण हो जाए. हां wakishindwa wanaondoka moja kwa moja katika kijiji hiki wamekubaliana kati ya Dara Mraj na Suli ya Utani kwamba wanacheza kamari. Akishinda Suli ya Utani anamchukua binti yake na Dara Mraj anaolewa katika familia yake. Sure. Na Dara Mraj akishinda anachukua mali zote za Suli ya Udani na Suli ya Udani anaondoka. Nimeshinda. Fanya maandalizi kwa ajili ya binti yako ni aolewe na familia yangu. Unajua nina watoto watatu. Mmoja kati yao itabidi amuoe mwanao. Kwa hiyo Suli ya Udani ameshinda. Nakushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Hii ndio zawadi ambayo unastahili. Huyu alikuwa mpambe. Ambaye ndio zaidi za zawadi ambayo anastahili. Usiuski pafadi. Asaangalia. Kamali amecheza kati ya Dara Mraj na Suli ya Udani. Dara Mraj ameshindwa. Kama ameshindwa manake na bila lazima akubali binti yake aolewe na mtoto wa Suli ya Udani. Na kama angeshinda Dara Mraj, Suli ya Udani ilibidi aondoke hapa na mali zake zote aziache. Haiwezekani hata mara moja mtoto wako kumwezesha wale majambazi wale. Tufanye kitu kimoja. Binti yako bado ana ndoto ya kusoma. Tumpeleke Australia, tumkimbize hapa ili mradi wasimuone. Mimi nitabeba jukumu la kumhamisha kumpeleka Australia. Ili asiolewe basi inabidi wamhamishe, wamtoe hapa wampeleke Australia. Haya, hapa ndio ndani ya Australia watu wanabeti. Aaj sara paisa Australia pe lagaya ji. Lagda India pe Bangkok which kis. Mimi nakwambia je? Mje. Leo Australia inashinda. Kama kuna mtu anataka kuibetia India aje kubeti hapa. Kuna mtu mmoja akasema wewe India lazima itashinda. Anaitwa Manchu Manoj. Familia moja hiyo. Arad mother ki jai. Aaj India ki jeet hai. Mimi nakwambia je lazima India leo itashinda. Kaun hai funny the. Nani tena huyu anataka kuleta habari zake? Oh, wewe leo Australia wakufuru mkoko. Mechi ya cricket kati ya India na Australia. Mzee anabetia Australia. Huyu amekuja na beti upande wa India. Amekuja na ndugu zake. Mota bhai. Mota bhai. Piche ki. Anajiamini kweli kweli. Dabaa ke baitha hai. ब्लैक मनी को व्हाइट करने का अच्छा तरीका है. गोयल कंपे के तो मेरे कुचेदा पैसा इज न्यूस जा आराम से उन सुलवे का नहीं नेऊपे. गोयल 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 आगाजा ndugu yake mwingine nini sasa huyu ametokea hapo mbona simuelewi naye problem unazungumza kitu gani tatizo lako ni na wewe acha kuacha kuzungumza ujinga hapa ye bull nahi sakta huyu hawezi kuongea wewe niache mimi ndo namzungumzia kila kitu na hiyo naongeza hiyo ah haregi ah 30 basi haya mimi naweka hizi hapa election me last word bhi wewe subiri mimi nakuonya lakini ngoja uone sasa hapo aur jahan tak cricket ngoja tuone mechi inakwendaje ila mimi nakwambia India lazima itashinda leo. Mechi inaendelea pale kati ya India na Australia. Huh? Watu wanashangaa. Wameshindwa. Ameshinda. Nilikwambiaje? India lazima itashinda. Hii ndio India wewe. Meri hui bhi jaye kyunki main. Unaweza kushinda na mimi tena? Hello. Australia jeet gayi paaji. Kya kehta hai? Australia jeet gayi. Haan paaji. Oh mere TV. Hello, Australia ameshinda. Australia ameshinda. Imeshindaje Australia? हां करण से कहीं की भी खुशबू मस्त कुंभे आ बना वाले कमकांडा पहले कोने टीवी देखा के क्या मस्त चूना लगाया अबे पुंबा कोली वाले हुई है मकमकांडा कुंभे ऑस्ट्रेलिया ने मिशिंदा वाला सी इंडिया
निकल निकल जल्दी निकल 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 चीनी मक्खन को Abia Pumbawa anachezea mia kilia. Ile anacheza hapa anakuja kucheza kamali kumbe anawekea mechi iliyopita. Ile ilikuwa mechi iliyopita. Kimbia hadi hapa Subili. Kimbiza kambia ni wakimbia ili weji Kabidi ya jiendea tali Nini sasa na wewe Kubetinga patani lagna chahiye Haa waito Ajui atama mbwenye kubeti mjinga tu ya Hai baba Haa baba Wanamwana baba wako hapa Baba anaitwa Mohan Babu Agai papa Huyu hapa ndiyo baba yao mzazi Konjita Huyu hapa Mohan Babu Huyu hapa anaonekana anaitwa Vision Anaitwa Manchu Manochi Babu हम मैच पर पैसे लगाने नहीं बाबा नहीं तो मोहन बाबू ndio huyu baba yake mzazi kabisa wa damu kelna ana watoto wawili Vision Manchu na Manoj Manchu wa kwanza ndio huyu hapa Manoj afu tamuona pia Vision Manchu ambaye pia yupo katika sinema hii alafu ana dada yao anaitwa Rakshmi Manchu ambe mnyo wapumbavu kweli nyinyi mnajua uswali leo imeshinda nyinyi mnachezaje kamali mnawaibia watu 2 saal purane match ka video dikha ke logo ko ullu banate ho papa ye nyinyi mnaweka video ya miaka miwili iliyopita baba Hii kamali wewe. Kamali mjinga ndo anauliwa. Wewe ujui siku zote hivyo. Wewe ndio useme mjinga ndio analiwa. Sawa? Sasa karaja sasa Harishchand kwa rap. Unajua mimi sipendi kabisa tabia zenu hizi. Wala sikutegemea kama unaweza kuleta ujinga kama huu. Hawa bhagwan already publish karke bhejta hai. Ya. Mda wengine tutakuja mtakuja kupata matatizo mtakuja kuwachezea michezo ya ajabu watu ambao wameshindikana. Hakuna kitu kama hicho. Unasemaje? Kia kia? Bapu, meri ek baat. Baba, sikiliza basi nikwambie. Mat likh sakte hain. Pen leak ho rahi hai. Kuch mat likho. कभी-कभी पापा हेयर ऑयल लगते हैं ठंडे-ठंडे कूल-कूल और कभी-कभी अचानक से इंजन ऑयल के मॉडल लगते हैं हॉट हॉट लेकिन ऐसा ही का लगे नहीं उसको सही कभी सुनाने चुकेंगे वैसा नहीं इस तरह ना उठा कुछ उनसे जिंगा पा सारी दुनिया की तरह अगर हमारी माँ होती ना तो हमारी प्रॉब्लम समझती निकाम्बे कित इलावसकाना नियोता है ना को सब मामा आयुपो जो माना सिर्फ नाइस कमेंट ना बड़ा टाब हुई ना माँ के माना मामा आंगे कोई पार्ट सुने बड़ा टाब सीन हम नहीं समझता आने में शायले माँ का इमोशनल फंडा काम कर रहा है तूने जी यार मामा कुंभ है तूने लोट वोंगो चुगला या नहीं? नहीं भाई, एक नंबर का घीट है, अभी तक मुंह नहीं खुला। मौत तेरे सर पर नाच रही है, बताएगा या ऊपर का टिकट काट दो? बोल। मुंबई, मुंबई में? भाई। हाँ बे कौन भी? छोड़ दो भाई। हाँ बे कुमुंबई? यू कुमुंबई? भाई, मुझे जाने दो। सुबह ले कौन सा? भाई। पिघल सा सुपुंबा का सब बोलना मुआ है ना कुएं जे आपने मार क्यों दिया उसने हमसे झूठ बोला होगा तो वो कमांगे आरा चोंग पे है वे वे कोई फर्क नहीं पड़ता ये कमेंगे तो कमाए को मुंबई नजुए कितने नहीं चक फाइन होने में छिपे हों आखुन अपने पोते मार को लेकर कुछ फीचर नहीं सिमोने लाजिम अंतर जो आप याली को मामा Mmoja kati ya waigizaji ambao wamefanya kazi kubwa sana ndani ya Bored. Ukizungumzia Bored bila kumtaja Ravina Tandon utakuwa unakosea. Mmoja kati ya waigizaji ambao alifanya kazi nzuri sana. Angali bado amebaki na heshima yake Ravina. Race karne bol rahi hai. Kwa wakati huu kidogo ndio anakuja kumalizia malizia mambo yake huko nyumbani kwetu kusini. Aje rat kile chahiye. Wakati wa ubora wake sidhani kama angekuwa amepata nafasi ya kuja huko. Maana alikuwa katika ubora wake haswa. Binti mlembo ambaye anaonekana hapa ndio queen wa sinema yetu safi ya Silly Wedding. Anaitwa Hansika Motwani. Payment nahi kar rahe. Ah nitakuletea ubabe sio nitakuletea habari gani hapo. Jaldi le. Some racing ki. Asa bibi binti huyu. Ni deka. Ndio anaye mtafuta kule. Ametoroka kule atakao aolewe. Aolewe na mtoto wa Suri Atan. Amekimbia. Hapa anaonekana kijana anakuja anaitwa Vision Manchu. Huyu ni kaka.
Yule tulitoka kumuona pale anaitwa Manoji Manchu. Na yule tuliomuona kule ndio baba yao mzazi. Namjua huyu jamaa ndo alifanya kazi mzuri sana katika sinema Dynamite. Sinema ile ya Sumaku, moja kati ya waigizaji ambao ninawafili sana moyoni. Sikilia yeye. Na leo tumepata bahati wote watatu wako pamoja katika. Leo hatujamuona tu dada yao. Ingekuwa jambo la maana kabisa kama tungemuona, lakini apne frustrate inapendeza. Medalo aur yahan nature ke thrills. Dada yao ndio yule alicheza kwenye sinema ya Lakshmi Bomb. Lakshmi ni bomb. Sasa huyu kimuonesha kidole ndio makosa. Galti Vijay ko ungli. Hao juu kama Vijay akimuonesha kidole anachukia. Ungli niche. Mwambieni waweke kidole chake chini. Mwambie aweke kidole chake chini. Takamata kidole. Vunja. Kamata subili. Subili kamata. Nikamata subili takwenda kuwaonyesha. Hao wanafanya kisasa kukodisha boti zao hapa kwa ajili ya watalii. Kwa kuna watu wengine wanajifanya wanaingilia biashara za watu. Mwamba huyo. Acha. Vision Manchu. Vijay bas, Vijay inatosha, utaua. Usije kaalibwa. Naomba utulie bas. Relax. Naomba utulie. Koi baat nahi. Sio kitu. Mujhe ice cream chahiye. Nahitaji ice cream. Jaake dekho breakfast ready hai ya nahi. Come on, let's go. Okay, auntie. Tourists aate honge baba. We do. Mama nae iko hapa kwa ajili yako. Okay. Weka weka matunda yake sawa, vitu kama hivyo. Amekuja moja kwa moja kutoka Isle. Ee Gopal. Hello Gopal. Uska natak hai. Haan hai to. Kya kar. Wewe bunjinga wewe. Hone dete. Bole skwele kwanza. Yeah. Bid bole skwele wele. Yeah. Deshram nieleza mjiki au naibu atakumbafu cool karna hai niacha kwanza kaka cool karna hai kyu re hebu leta kwanza wewe ndio unamtuma eh bar mana kiya hai na kuuliza ndio unamtuma itne baar liye utne tum jhagde kar chuke ho takli ho jaungi are afu nyinyi mnajua msababisha matizo sana nyinyi is bar hama lakini shangazi basi hebu acha mambo gani nataka kuleta nawe muziki afu sikiza nawe usiwatetee hao ha don't lo meri ma meri feelings kabhi lakini yote ni kwa sababu ya mama yangu tu hayupo tum chikale laga kar meri tareef karte मुझे इस तरह से दुखी कभी नहीं होने देते बिना सिम का फोन बिना सिग्नल का नेटवर्क और बिना बाप के बच्चे को ये समाज हमेशा ए ओला जो मैं सेले हुए कभी सेट विजू विजू रामा एकदम सही जा रहे हो ये ले मिमी मामा यंग गवेस को लिफाने किट का माइकी मेरी मामा यंग कुम्सा स्कूल ले कुनी न्यान्या सनम नहीं आई वाज अकान नी मामा यंग के उले कुंबे Huyu amemmisi sana. Bisa. Alikuwa na mahusiano na huyu mdada. Aaj bhi dil ki kholi mein tumhara hi address hai. Miaka 20 imepita hawajaonana. Yo banayenge. Ni muda mrefu sana. Dal denge. Kis liye? Kamai hogi aur. Nikwambie kitu. Kaisa game? Hapa unajua ni kitu gani? Hawa wanacheza mchezo gani hapa? Why are you lifting her? That is Chinese love climbing bell. Ambi hapa unajua nini? Bell. Then watu ambao wanapendana wanafika pale juu wanaenda kugonga ile kengele. Sorry please. Wakidondoka mapenzi yao yako kweli. Wakifika kagonga kengele bila kudondoka basi wanapendana. Umeona mchezo? Mchezo mzuri sana. Unambeba mpenzi wako mnaenda hadi pale unagonga kengele. Kama mnapendana kweli mnagonga mnateremka vizuri. Kama mpendani Mungu hataki muwe pamoja mnadondoka. Sasa unataka ujaribu kitu gani? Tunajaribu na nani sasa? Australia jaye. Mimi sina mtu ambaye anataka kujaribu. Yule binti wenyewe anataka kuondoka kwenda Australia. Hapa amekuja anazuga. Kwa hiyo lafadeka L bhi nahi hai. Asa mimi sina mtu ambaye nampenda. Ningekuwa na mtu ambaye nampenda ningeenda kumjaribia. Ningeona kama vile kuna nafasi ya mimi kuwa naye ama la. Lakini mtu wenyewe sina nafasi naye. Mtu wenyewe anasafiri hapa amekuja tu kwa ajili ya kusubiri siku zake zikifika aondoke. Tanyana. Hebu twende kwanza. Hii Viju. Viju unanipeleka wapi? You want to have fun? Wewe. Ni sawa chalo. Mimi shabiki. Inabidi na wewe na bibi wewe shabiki. Unataka wewe una furaha? Njoo hapa kwanza. Wewe mimi unanishabikia tunaenda kucheza na mimi nakushabikia tunaenda kucheza. Kila mtu ni shabiki wa mwanzake au sio? Aya gonga kengele hiyo. Kumbe mmeongopea. Hapa wanapanda watu ambao wanapendana na wakiwa hawajadondoka. Maana yake wako vizuri. Bwana imetisha hiyo. Congratulations. Hongera. Wao kisliye? Hongera nini? Iska matlab. Wanaopendana wanafika kule juu wanagonga kengele na kutelemka chini bila kudondoka. Au inaonekana moja kwa moja mapenzi yao ni ya kweli. You know Vijay loves you. Unajua Vijay anakupenda sana. Aisa kuch nahi. Sio kivyo basi. Vijay ni to kaa. Mimi Vijay kanambiaje? Mimi shabiki wake na mimi nataka awe shabiki wangu. Wewe tukaja hapa kugonga kengele kama mtu na shabiki wake tu. Eh hani? Hello hani? Party mein aa rahi ho na? Vipi utakuja jioni kwenye party? Bhaiya. Kaka. Pura Mumbai chhan mara. Nimetafuta Mumbai yote hii. Kaoto. Ayupo hapa ni imbaki bahari tu. Mje kwa hivyo seme. Ina maana ndani ya bahari tu ndo sijatafuta. Lakini kila sehemu katika mji wa Mumbai nimetafuta. Yule binti hayupo. Labda baharini tu hapa. Kacha nikal jaye. Shark se nahi sasur se dar lagta hai. Nimemtafuta kila sehemu Mumbai mein. Sasa kama yule. Talale kya?
Nakwambiaje ngoja. Huyu bado atakuwa Mumbai tu. Wanamtafuta yule binti ambaye ametoroka kule kijijini. Wamepata habari yuko Mumbai. Wametafuta kila sehemu Mumbai yote. Hawajapata bahati ya kumuona yule binti. Ambaye nimetafuta kila sehemu mbaki baharini tu. Kya bola? Iska bol unni mat dikha. Yeye unazungumza kitu gani? Eto wewe, mwambieni kidole chini. Mwambieni kidole ashushe. Huyu bwana shida kidole. Wameingia klabu siku na baba anataka kuleta zalau zao. Asiwaonyeshe. Watu wamkuja kwenye pata anataka kuleta ubabe hapa. Huyu popote anakianzisha tu. Hey, ngoja. Yuko wapi mwingine? Nasemaje yuko wapi mwingine? Afu nyinyi. Hivi nyinyi mnanichukuliaje kwanza? Wewe, sababu tu. Wale kutana kina Ajay pamoja na wenzake. Ye business ka funda. Ungli tod gang ki. Huyu anaitwa Ajay, yule anaitwa Vijay. Ayanya ayanya. Na wenyewe pia wamekuja hapa. Wanafanya ile michezo ya hapa beach. Kya hua? Ambe Vijay. Tumeingiliwa biashara. Na wale pombao nao pia si wamekuja kwa ajili ya kufanya biashara ile tunayofanya sisi. Anakuja kwa asili. Ajay, wewe vipi wewe? Muta bhai, angalia. Anakuja wewe. Aaj us din ka badla leke. Wewe subiri kwanza. Leo ndo siku ya kulipiza leo. Wasijifanye wa babe. Ajay na kundi lake, Vijay naye na kundi lake. Jurassic Park pe. Ameonyesha kidole kambe. Wewe kimeonyesha kidole bara lake unalijua. मंडी में सब्जी बेचने के बजाय यहाँ पे मछली पकड़ने आयो क्या? ए, मेरे हाथों मरना चाहते हो क्या? मैं अबे कित मैं तुम्हारा बनी मैं इंगिरे बेचा लंबा युवा उस वे किलम तू बेचा नहीं आकुआ के किलम तो नवाते जवा के छोड़ बेचू तुझे ही गार देगा कहाँ कुनाम तुझे उली बस अमोनी से विजय किडोले बांध के पानी वे कौन अफकले किला कट से तुका कोई जिला कोई सारा विडोले तुम बापू नहीं है डेरिंग है तो उंगली दिखा पापा कोई सा किडोले कम है जेवली कोई सा किडोले जी को एक उंगली दिखा कोई सा किडोले चकास गया की तरफ होती है उंगली के जगह चाको ना मैं नहीं सा किडोले कुछ नहीं सा कोई सा उकु बोलो नहीं सा चीन कोई वह तुम उम्मीद का मिकोले मिकोले फोन से मौन होनी है सा Hey, Sharma and Verma company. Hello, kitu gani? Hao kitu gani kinaendelea? Mbona swali leo leo? Mbavu, subiri kwanza. Matlab gaadi aa gayi, chalo. Hey, kaisa hai Jay? Opening hai. Tera beta abhi bahut tension mein hai. Uska mood off hai. Huyu alimuonyesha kidole, wamemvunja kidole. Chal chal. Acheza na Vijay. Ongea. Dali isko. Nataka nijue. Huyu mtu yuko wapi? Asogale na mwangalie mtu ambaye amemvunja kidole. Kije. Nyuma yake kuna yule binti. Huyu binti ndo anamhitaji huyu. Wanamtafuta kweli kweli yule anzika motoni. Ani. Dalak bhai, kuch pata chala kya? Vipi kuna kitu kinaendelea? Hey bhai. Kaka. Dalaki nimepata kujua yule mwanamke yuko wapi. Sach mein? Unasema kweli? Ambe huyu hapo. Yeye to hai. Yes ndio huyu kweli. Kamili. Wapi tunampata? Yuko Bangkok. Kaise pahunche? Bangkok? Tumhe janne ki zarurat nahi hai. Deal finish ho gayi, payment kar do. Ngoja tumalize si deal afu mtatulipa. Kaka, tumepata habari ya binti yuko Bangkok, Thailand. Watu wenye uhakika, kwa mujibu wa ripoti za kiintelijensia, anapatikana Bangkok, Thailand. Imebainika binti yuko wapi? Kwa wakati huu taarifa zimebainisha anapatikana Bangkok, Thailand. Sasa wakati ule Ravina Tandon zamani alikuwa na mahusiano na baba yake na Ajay. Yaani Mohan Babu. Na Mohan Babu alikuwa na mahusiano na huyu ambaye ni mama yake na Vijay. Mere piche chakkar kyun kaat rahe ho? Jaise hai prithvi. Kwani unapenda kunifuatilia nyuma? Ek dusre ke chakkar kaatte ho. Wewe mwenyewe unajua. Unajua kitu gani? Tab to tum mile nahi. Wewe hadi sasa hivi ujue kabisa kama mimi wewe sio wa kwangu. Nahi kar sakte. Na mimi siwezi kufanya chochote ambacho ninaweza kubadilisha. Latu? Latu. अपन ने वादा किया था तो अपन को तो आना ही था वो मुझे unajua uri niahidi kitu gani sajutane ke liye kya kya ye aliyopita si ndio leo mwenyewe unajua ni kitu gani ambacho kilitokea katika maisha yetu sirf 5 mahine mein 5 lakh 1 rupaye lekar tumhare unajua mimi niliambiwaje na babako tuje shaadi ke jode mein niliambiwa nifanye chochote kile ambacho kinawezekana pacha to tala nichukue chochote baba yako alinipatia pesa ili mnadi tu nisahau hukua wewe pagal jaisa ho gaya apan unajua mimi nilikuwa kichaa kwa ajili ya mapenzi yako wewe bhi apne la tu wewe kuamini wewe ndio mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda lakini baba yako hakutaka mimi nimuoe nikuoe पापा को स्टॉप लेकिन वाले watoto ni akina nani मैं अकेली रह गई सोमनाथ अंकल को बिजनेस में लॉस हुआ और वो डबल अटैक में मर गए इसलिए मैंने उनके बच्चों को गोद ले लिया और शादी नहीं की अबे जिंदगी का क्या कहूं unajua aliyopita si ndio ile inabidi tujaribu kuangalia tu ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya
kwa wakati huu. Sababu tumekaa kwa muda mrefu sana, miaka mingi imepita. Wewe unajua ratu kiasi gani mimi nakupenda. Nishaka. Wewe saizi una familia na mimi saizi nina familia. Ingekuwa jambo la msingi sana kama tungekuwa pamoja tayari kwa ajili ya kurudisha uhusiano wetu. Jante. Wo bachcha anata. Are baba baba. Amesikia kwamba watu wawili walikuwa na mahusiano. Ambe uwezi kuamini. Mapenzi yenu bado hayajaexpire. Yeye kumbe mnapendana kiasi hicho? Tumepata chalato. Sikiliza nikwambie yani. Usiwaambie watoto wetu kwamba si wawili tunapendana. Okay. Yote sawa. Lakini niambie kitu kimoja. Nyinyi mnapendana. Mimi ninachohitaji nyinyi wawili muendelee kuwa pamoja. Na ikiwezekana, unajua hadithi yenu ya mapenzi imenivutia sana. Mkubali kwa mimi sitowaambia watoto wenu, lakini mkubali kuoana. Sababu kama zamani ilishindikana, leo imewezekana. Binamu wake bache. Sasa zamani walishindwa kuoana kwa sababu ya baba yake na yule binti Ratu. Rafina Tandon. Alikuwa hataki kabisa huyu amoe binti yake. Lakini wakati huo mambo yanaonekana yameenda vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa pamoja ikiwezekana Ratu pamoja na mwenzake, yani Mohan Babu, wakae pamoja na wawani. Tumchekale laga kwa meri taarifa kar. Ni muda mrefu sana unajua. Miaka 20 imepita. Kya bakwas hai? Unasemaje? Shaadi ho rahi hai. Unhone ab tak tumhara mama olewe. Ab unhe bhi koi sahara chahiye. Sasa yule mama ana watoto wawili. Yani Ajay pamoja na huyu hapa. Vinera Kishol. Huyu anakuja. Gopal. Mama sikiza nikwambie Vijay. Inabidi ifike wakati mama yenu aolewe. Kwa nini? A great gift given by. Kwa nini mko hivyo? Dad. Mimi okay convinced. Lakini sawa lakini. Unafikiri utamconvince vipi huyu bwana Vijay akubali? Sasa nyinyi watu namna gani bwana? Kwa nini hamtaki mama yenu aolewe? Mama yenu pia anapenda, ana moyo. Ni kwa nini mnapenda mama yenu hamtaki apende? Hii haiwezekani hata mara moja. Mimi sikubali. Alafu najua nikwambie. Ni tusoto. Tini maa ka pyar mil sakta hai. Bachcha kahan se aage? Nanne mone. Alafu nikwambie kitu. Matlab yule ana watoto, yani ndugu zenu. Inapendeza sana, unajua mnakutana kama familia. Wewe. Nini? Dunia kya kahe? Nakwambiaje? Yaani mkitaka kuona kitu kibaya nakifanya katika dunia ndio hicho sasa. Haimwezi kuniambia habari za upumbavu kabisa, mamangu aolewa aolewe ili yeje. Huyu amekuja kuonyesha picha. Ambe huyu ndio mama yenu anataka aolewe na baba yenu. Margaret Pierce se ziada bure ho chuka. Yaani haiwezekani hata mara moja. Yaani mama yetu amekufa, wewe unataka kuolewa tena? Haiwezekani. Hao nao naambia kwa baba yenu kuna mwanamke anampenda anataka aoe. Huko ana watoto watatu na kule yule mama ana watoto wawili. Haya, wakiunganisha familia yake watakuwa na watoto watano. Hao watoto wenyewe kwanza hawaelewani. Wameingiliana mitaji kule bio. Sikiza nikwambie. Ki nahi pada pa. Hivi wewe? Budda bab love karega, shaadi bhi karega. Yaani wewe kwa umri huu baada si tu wewe ndio unaoa, wewe iwezekana wapi? Ile swala alipo hilo. Haiwezekani. Mimi mama yake maine pata hai. Sikiliza, maana nyinyi mjui mama yenu samani yake. इसलिए उन्होंने मां बनाई हां सही है watoto nyama amna akili kabisa bina mandir ki devi hoti hai mama yenu anakwenda kwenye temple muda wote anakwenda kuwaombea ili mubarikiwe nyama akili kabisa nyi leo hii baraka kutoka kwa mama nazipata wapi lakini kwetu tukubali acha ujinga wewe mzee ngoja kwa tukuuliza najua mzee usma ke do bacche mama yenu ana watoto wawili wadogo hivi usme se ek to thoda thoda yani hata chakula chenye mnawalisha Mjonze mbele. Mimi nataka nikutane nao kwanza. Anki preparations. Subiri kwanza. Tunafanya maandalizi kwa ajili ya ndoa, baada hapo mtakuja kufahamiana ndugu zenu. Wala msijali, kila kitu kiko sawa. Nakubali. Eh. Jibuta kaliani. Fanya haraka bana wewe, mbona unachelewa kama slow motion ya kazi gani? Ndio inabidi fanyike haraka hapa. Wewe binti mbona unaniharakisha? Shahidi huyu hapa upande wa mwanaume na huyu shahidi upande wa mwanamke. Na wewe? Puuzi mkubwa, mimi kama mshenga bwege wewe. Na kamkar. Fanya kazi yako huko. Haya peni hapa. Kai sign haraka. Wanatakiwa sign haraka haraka kabla watoto hawajafika. Inabidi watoto wakifika watoto wenyewe waelewani. Inabidi watoto wakifika wakute wamesha sign tayari ndoa. Kati ya Mohan Babu na Ravina Tandon. Fanya kazi mzuri sana kwenye tiliware. Mwenye moyo. Adimtia uchizi ya Jay. Ajay kila akikumbuka sabna. Hai se. Haiwezi kutokea. Hairudi tena. Ki aankh hone wali hai. Maza aayega. Fanya kazi nzuri sana pia kwenye Mohora. Ravina. Shadi ho gayi. Jo wo shubh mohora. Ndoa tayari imepita. Ame ndoa imepita ndio. Pande ji. Mere bachche. Pande. Wale ndio watoto wangu. Mere bachche bhi hain. Bas hata mimi pia ni watoto wangu, sio watoto wako peke yako. Hey, chup. Hey, acha ujinga wewe. Sema lo phir kha. Lelele. Kaun sab ke? Ah, ndugu zetu wako wapi? Wanawataka ndugu zao. Si wameambiwa ndugu zao wadogo wadogo? Hao sasa. Ndugu zao wenyewe wao wakubwa wa baba, afu hawaelewani nao. Wanagombana daily. Ndio ndugu zao. Ah. Mama yangu wewe. Tum log itne hairan kyun? Hello vipi nye? Hum do. Hoi hapa ndio mama yenu. Na hapa ndio watoto ndugu zenu ambao ndio watoto wa huyu mama. Ndio sisi tumeshafunga tayari. Kwa inabidi familia iwe moja. Wewe nani akubali? Haiwezekani. Hawa. Ah, mimi siwezi kwa ndugu zangu.
Mama, wa ndugu zangu wenyewe kama ndoa hakuna. Nasemaje ndoa hamna? Ndoa na hapa wewe uwezi kwa mama yetu. Baba tuondoke. Hakuna ndoa tena hapa. Babu nini? Nakwambia subiri kwa wewe unasema nini? Unasemaje? Wewe unasemaje? Ah. Hawa ilani piga kibao sense. Rudia sasa mwingine naye. Vipi? Kila upande kumbe. Wanacheka wewe na vipi? Kumba mtakuchenjia. Sawa. Nene. Chodo. Ah, sibega. Ngoja. Hum dono ne shaadi apne liye nahi balki tum logo ke liye ki hai. Taki kwa nini mtaka kuniambia kama hii ndoa yenyewe mjaiafiki, si ndio? Tabia gani mnaleta hizo? Nafrat bula ke dono. Kwa nini mnachukiana sasa? Mnaleta habari gani hapa sasa? Pagal ho gaya hu. Hapa na wewe. Mimi huyu haiwezekani huyu awe ndugu yangu. Kal se ye log hamare Vijay kwanza leo ndugu zenu. Tunaishi nao pamoja. Safi kabisa. Bacho ko maki izzat. Sikiliza nikwambie. Watoto inabidi wakubali heshima kutoka kwa mama. Watoto inabidi wakubali heshima kutoka kwa baba. Upendo wa baba, upendo wa mama. Hawa ni ndugu. Yaani nyinyi ni kitu kimoja inabidi. Ana jaho to your most welcome. Huyu hapa ni mama yenu. Wewe njoo hapo na kwenda, wewe unaenda wapi? Twende huko. Uncle? Jamba. Auntie? Shangazi. Kapa, kare hoja. Auntie? Shangazi. Inabidi wakubali tukibabe babe hivyo hivyo mpaka watakaa pamoja. Jamba amekuja. Na wale watoto wamekubali. Wamekuja kuishi na ndugu zao. Nyinyi mnaenda shuleni niambia shule wapi ndo tumehamia hivyo. Baba ametuambia tunahamia tunakaa pamoja na wale ndugu zetu. Si hatuna ugomvi imeisha. Huyu bado amekasirika. Vichu. Albert window. Hello? Uncle, 1 minute. Hello mjomba. Subiri aka moja. Uko wapi? Hao waliambiwa kwamba watu huyu binti anapatikana Bangkok, Thailand. Basi ilibidi wafike hapa ndani ya Bangkok. Tayari wanaume wameingia. Wamekuja kumchukua Hansika motoni. Ili wamrudishe nyumbani akaolewe na watoto watatu wa Sule Odan. Amekamata yule mwanamke haraka mpumbavu, unatusumbua siku kutoka India mpaka Bangkok, Thailand. Ili anasogea kapewa moja takatifu. Nini? Mlima huapo. Yes! Mwamba ikaba visi numanchu. Abe tu kona re. Alo, nani? Sawal me tutse puchna chata. Swali hilo ningewauliza nyie. Lakdere hero. Pumbavu nini? Wewe shujaa wake, si ndio? Pumbavu wewe. Bali sasa ni haraka huyo. Wewe. Inaanzaje kwanza? Allah. Wewe. Wame mfo. Huyo ndio visi no manchu. Fanya kazi mzuri sana kwenye dynamite. Wakamtupia na supply usoni, wakampulizia macho yale. Maskini wameanza kumdhibiti Vishnu. Vijay. Ali imekuwa tete maskini. Atakuwawa. Ile anachomwa. Huyu hapa mwingine, Manoj Manchu. Ajay. Mere samne mere bhai ko marega. Yaani ndo mbele ya macho yangu unamua kakaangu, unataka kumchinja, unampiga. Haiwezekani. Anamuita kaka kwa sababu baba yake amemoa dada yake, amemoa mama yake. Kumbe nini? Kaka yake ndio. Alikuwa waelewani, leo wanapatana. Yes, kwenye fita. Watu wamepatanishwa. Baba iko pale, Manoj Mohan Babu. Mohan Babu, baba yuko vizuri kama watoto wake. Nakwambia hii familia tupu. Baba mwamba, watoto wamba. Acha. Baba yuko vizuri wewe. Oho. Yeye kama Taram Singh Dharmendra. Mere papa par waar karne ka matlab hai mere. Unajua samani ya baba katika familia? Huyu ni babangu. Yeye leo anamuita baba. Si amemwoa mama yake. Lazima amuite baba. Pewa ya sulo. Chance type. Grafur.
pasua sana na vyupa. Kingine. Hii lazima utaenda kusimulia. Kali imeshakuwa tete. Baba Mwamba. Sio Masiara. Mohani Babu. Ana kisu. Alimwekea mama yake Lavina Tandon kutoka Barad mpaka nyumbani kwetu kusini, yani Toro. Mmoja kati ya waigizaji wenye mfano wanaoheshimika haswa. Nakwambia kama kuna kitu kitatokea kwa ajili ya mamangu, utanitambua. Acheni kwanza nyie. Acheni hiyo. Mere rishtedar hai. Aao tumhe na ndugu nao. Kumbe wale wote wana ndugu nao yeye. Jana hoga. Ile bila lazima niondoke. Wamenifuata mimi. Mwenye kabidi akubali. Aaj main aap sabko yahan par bula kar apna past hi batane wali thi. Sikutaka niwaambie lakini lazimika tukuambia. Mera atit laut aaya. Inabidi nirudi nyumbani. Lekin aap sabse meri ek request hai. Ila naombi moja. मुझे वापस जाने दो. मुझे लूसू नहीं उंडोके. कहा था कि मैं गना दूं. हनी मत जाओ. हनी अपन उसे उंडोके. चल रे. नॉडोका जी. एप चुन्दे. हनी. चल रे. और ना आंटी. शंगाजी. जाएंगे. आपको मैं उंडोके. बिगने वो शंगाजा को चुनाम चिंचा हो. चल रे. मालिश का. Kisina ame rokte ki. Huyu ndo ameanza kumpenda Ani. Ani inabidi aondoke kurudi nyumbani. Inabidi akaolewe. Akaitupa ile simu kwa maksudi kabisa. Arejua itamsaidia Vijay. Vishnu Manchu. White gari me. Ingia kwenye gari uko mjinga wewe. Kweli Vijay kabidi achukue ile simu. I love you Vijay. Anampenda Vijay. Vishnu. Na wale ndugu zake wote wako pale. Anaona kiasi gani anampenda, lakini anatakiwa kaolewe. Kwa sababu ilikuwa hivyo. Katika hospitali ya Bangkok wanajadiliana nini watafanya. Don't worry sir. Wala usijali mzee. Okay. Thank you doctor. Kila kitu kiko sawa. Tunashukuru. Ab kaisi tabiyat hai uski? Fikr mat. Vipi hali yake? Hali yake inaendelea vizuri. Ani ko lekar uske aur mere man mein jo dar tha wo sach ho gaya hai. हनी ने इतने दिनों तक अपने परिवार की बात हमसे हमें अकेले चतुकिया को हनी मिमी ना नफाम हनी सुननी पड़ी लेकिन बोना हनी अकुनियम्बे चचोत कबला अम्बिया वाना पटका ना मैंने वो यकाल ने ताका कुल आंध्र प्रदेश वाना उगों विकबी डॉट ऑयल स्टोरी विले अम्बा वोलिचे जकमारी काटे दारम राज pamoja na Soli Otani. Soli Otani ni muke shirishi mwenda wazimu. Akasema kama atashinda Daramraj basi manake ni kwamba ataiacha familia yake, ataacha mali zake, ataondoka. Na kama Daramraj atashindwa na Soli Otani akishindwa, manake inabidi binti yake wa pekee Daramraj aolewe na mmoja kati ya watoto wake na Soli Otani. Soli Otani wana watoto watatu wa kiume. Mmoja anaitwa Guna, mwingine anaitwa Gana, mwingine anaitwa Gaja. Mission milne kuna Guna, Gana na Gaja. Lugu ke saath reh gaye. Ambe yule ikabidi wapange mkakati kwa ajili ya kukimbia. Binti ndo anasimulia. Sabse badi ukimbia ikabidi aje hapa na walikuwa wanapanga mkakati kwa ajili ya kwenda wapi? Kwenda Australia. Kwa hiyo ndio imeshindikana. Maandalizi nyumbani kwa ajili ya kumpokea bi harusi mtarajiwa. Watu wameenda kumtoa Bangkok. Alusi kwa na nyumbani kwa sababu tayari kamari ilishapita. Wewe mnaenda wapi? Hasta kapni beti ki chuti kahani sunake hame bevak. Hivi hujui kitu gani ambacho ulikifanya kwa ajili ya binti yako? Ulicheza kamali na tulikubaliana kabisa. Zarura na aur khana. Kamba mmoja kati ya ndugu zangu alibidi aoe. Wewe mfanye maandalizi kwa ajili ya ndoa ya binti yenu pumbavu zenu. Nyumbani kwa Suli Otani muke shirishi. Sogea huko. Chale. ससुर जी आपकी 14 साल की दुश्मनी उसका बदला लेने का अरेंजमेंट कर दिया. शाबाश. ए साइड दे रे टकला. ए ile bila mfanyie maombi haraka haraka kibabe. Unafikiri wanambembeleza? Njoo hapa. Wewe unakuwa kama mateka tu hapa. Se. Kuna shida. Kakao kaangalia kwamba haiwezekani. Binti apate tabu kati sisi tupo. Wametengeneza plani sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kwa ajili ya kumuokoa ile binti. Watafanyaje?
ये है सुयोधन का घर। आप अंडे नुम्बा ने कसूलिया उधान। इस घर में एंट्री का मतलब है शेर की मां। नयुम्बा ही यानी कम अभी ले नुम्बा ने कसिंबा। आकुना मियां माना इंगे ओवियो विसुना जो है। चाहे शेर की मां तो तफानिया चिचोत से किताचो इस गाना लाजिमा तुंगे अपन्दान ना तुमोको ले बिंट। कालेंगे। आकुना किंगी ना बच किताफानिया का जाइड अकुना कुमोको ले बिंट। आप हमारी मदद करेंगे। उन्हें तो साइडी आउट साइडी। ठीक है। सावन था साइडी। रात को वाटर टैंकर में छुप कर। Ikabidi atoe maelezo yote kuhusu nyumba jinsi ilivyo. Sasa hapa kuna maandalizi ya ndoa yanataka kufanyika. Ina maana kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanywe kazi. Hey Bhairog. Kya hua bhai? Ye dekho baba ji ka order. Vipi kaka? Apni daasiyon ke sath. Wale kule wanaingia. Wote wamekuja nyumbani. Nyumbani kwa Sule Odan. Na yule binti amewekwa hapa kama mateka. Sule Odan. Inabidi aolewe. Na mwanae mmoja kati ya wale watatu Gaja Guna na Gaja. Wewe vipi unakoroma koroma mjinga? Mlinzi gani bwege? Agar kisi parinde ne bhi ghar ke andar. Kama kuna njiwa yote ataingia hapa bila taarifa mpumbavu ujue tunakuua. Mpumbavu. Unalala ili weje bwege wewe. जितनी जल्दी हो सके अपने रीति रिवाजों को भूलकर यहाँ के रीति रिवाज सीख लो, इसी में तुम्हारी भलाई है हनी। अबे वाला उसी जाले में तुम जुल यानी। पहले तेरे नखरे शुरू, अपने होने वाले पति से कोई शर्माता है? पहले कभी के तो उन्हें मोने जाए ही बुम्बिया कम सरजी होए दुर्भाग रही उन्हें डियो मेवा कम सरजी हम बाय निंदुगु अकना गुना इसके दो दिन खाना नहीं दूंगी ना तो सब समझ में आ जाएगा या तेरे को पिज्जा बर्गर खाने को नहीं मिलेगा मिसोया पिज्जा है आ कुले को चकुला पोगारे ना किसान बुबेगे अना पता था बुकेली बिंट I love you, Viju. Nakupenda sana, Viju. I know. Hata mimi najua. Viju. Viju. Yaha kese pa? Vipi mbona mfika hapa? Tumelene pura parivara. Tumekuja hapa, sisi familia nzima. Yeah, honey. Na tumekuja hapa. Main nahi aa sakti. Darne ki zarurat nahi hai. Usiogope. Hum sab yahan pe hain na. Sisi tuko hapa kwa ajili yako. Mujhe apni jaan ki parwah nahi hai. Mr. Kimaisha yenu apata taabu kwa ajili yangu. Agar bhagne ki koshish bhi ki. Na kama utajaribu kutoroka hapa ndani. बस फैमिली को यू तुना कोई फिर करे अंबाले पर अबार इन दोयू आप नहीं उन्हें ले आए उनकी लाशें मिलेंगी समझ ना उन्हें चाका हुआ ने मैं इतिहास किसने दिया अपने प्यार की फैमिली यंगु नहीं पेंडा सान पेरेंट्स नहीं मेंबर ने सिज़ली बहुत समान मौजा कुतरोका ना काम अंतर चोरो कमाना की फैमिली यंगु नहीं कोसा मुना ने सही दिया जे कि तुम प्यार से ज्यादा अपने पेरेंट्स को अहमियत देती हो पहले तुम्हारे पापा से बात करेंगे ngoja tukaongee kwanza na babako tuone tunafanya vipi mikakati yetu kwa ajili ya kuhakikisha tunakusaidia amenye ondokeni kwa mwangalifu sana wanakwenda kuongea na baba yake na yule binti mungu wangu nyi watu wa Bangkok mmekuja huku asa huyu anawajua pumbavu subilini paka mgonga kwa nyuma puzi lagu babu piga piga mikelele tu muda wote samu ikampotea anakaage nini ndani yeye kia huyu nini sasa Nona. Gada zamin par kaise giri? Hii mifikaji hapa chini. Ye dekho. Hebu angalia. Ha, inspector. Alafu ina damu. Ha? Mama yangu. Ha, kyun laga rahe? Ise upar jake rakh de. Kisi ne dekh liya to. Nashina kuelewa mitokaje kule juu. Hebu iweke hapo kwanza. Kabili irudishiwe pale. Ye to Siddha babu eh. Na huyu si Siddha babu huyu. Arupige pada rakh. Huyu tazwa kana kunywa sana. Haya angalia amekunywa mpaka haya yote yametokea. Ek saal tak bhes badalna hoga. Koi tumhe pehchan nahi payega. Agyatvas sampann hote hi tum apne asli roop mein wapas. Ha, Buridi naam ka ek jagirdar hai. Kal unke ghar mein shaadi hai. Wale kaenda kule kazungumza naye akapinga wakapanga mikakati kuhusu kila vile ambavyo itakuwa. Kwa sababu hapa ndani ndoa zinapita. Wakatengeneza mazingira. Si lazima tuone tukamuokoe ile binti. Kwa gharama yote itakavyowezekana. Namaskar. Suyodhana, swagat hai. Jue ki duniya ka betaaj badshah. Aapke liye baazi pehle se jama rakhi hai. वो देखिए वहाँ और जवानों के लिए खास इंतजाम किए हैं साड़ियों में लिपटी सुंदर अप्सराएं नृत्य के जलवे बिखेरने के लिए बेकरार आजा आजा कौन है बे तू नानी है पिया नमफनिया विसा नजीफा पंडिजी इले मलाडी तू कौन है ये आदमी वो हम सुन नानी हुई वाला है बोले समझ पूछोगे तो सूर्य उत्तर देगा पश्चिम से पूछोगे तो वायु पहचान बताएगी उत्तर दिशा में सवाल किया तो पर्वत पता बताएंगे unajali mwambie kitu kuna vitu vingi ambavyo na vitu viangalie na wasiwasi kuna kitu katika maisha yenu wewe uangalifu sana acha ujinga wewe unajifanya unazijua sana nyota zetu si ndio ndige prani ho ama kama mtaki sawa lakini mimi nia yangu ndio hiyo naweza kuwasaidia baadaye hamdete hame
से क्या डर? फ्रॉड है। Ana lote. Gardesh me ho. Yes, Krizen. Msimsalau mtu ambaye mumjui. Amejaribu kuangalia labda nyota. Wameingia hapa ndani. Wamejifanya kama vile watu wa Mungu. Yule ni pandeji huyu ni msaidizi wake. Ili mradi tu. Rami ke khel mein badi badi riyastain lut gayi, lekin aaj tak tumhe harane wala koi paida nahi hua. Mere ghar ka naam hi aparajit hai. Bilkul galat. Race lagane. Kila mtu hapa ndani anaingia kwa plani yake. Ghudi lage. Ili mradi tu kila mtu afanikishe kile ambacho anakitaji. Leo kuna mgeni anakuja. Vigiso. Mungu wangu wewe. Asa alichokifanya bwana Ajay. Anajifanya ni mwanamke. धुआं निकलने लगता है निर्लज ठरकी कहीं के. यहां भी आ गई. एक पल भी मुझे चैन से जीने नहीं दो. हेलो फिफी. यू डार्लिंग. वर्ल्ड बैंक के कर्ज की तरह दिन ब दिन मेरा प्यार बढ़ता जा रहा है. किलम तो मैं खुद को नफसी आके अपन डाल. इल्म ना दिखो ना निजी सीन और ऐसा कुम्साइडी वाले बिंट कुम्तो आप. घटता जा रहा है. तुम्हारे बिना और जीने पाऊंगी. मिस वेस कुछ बिलाव. एक बात चोजिंग करो. फूसिम कुबो है. झटका लगा. सॉरी. जोर का तो नहीं लगा ना. समान इंसान. मेरी जिंदगी में कुछ नहीं बचा. मैं जा रही हूँ खुद कुछ. मैं ना उड़ोगा. पास में रेलवे. लगने स्कूटर. या चंद फंजे. सुबह लेकर सा. रोइए मत प्लीज. मैं बस इसलिए तफादार. तो मैं समझाता हूँ. हम ये लेके समझ दाया को होते. दोस्त. स्किल्स ने कौन भी रफ किया हूँ. अंगेतर. हुई ने मचुंबा को सिंदियो. कम ने मचुंबा को कनीनी. उन्हें सनम नहीं. अंदर ले जाने की क्या आवश्यक. वही मलूस आएंगे अंदर. मैं रह सकती है. ठीक है ना. अंदर आइए. बस इंगे अंदर. करीब साना. मटर सा को चटाइशा. अंकल ये कौन है. जब अभी नानी. ये मंगेतर है. गोपी जुवारी की. वही अपन नी, नी, नी मचुंबा के नाम से कमारी गोपी अंबानी लफी को बाबा को. कुशल कुमारी. मामा इको डानी पाले. कन्याकुमारी ये सुंदर नारी तुम्हारे साथ रहेगी. वही अब सुंदर नारी उठा को नहीं पमोजा. Anaitwa Pranita Subash. Binti mlembo ndo alifanya naye kazi Vision Man katika sinema Dynamite. Sumaku. Huyu alivomwangalia anampenda kwa sababu huyu anajifanya moyoni mwanamke kumbe ni mwanaume. Lakini alivomwona binti amempenda wewe sikuamini. Ambaye huyu utakuwa naye hapa kwa ajili ya kusaidia na kazi. Huyu hapa ni mke wake na Gopi yule mcheza kamari. Kwa hiyo muonyeshe mazingira. इस लड़की को अपनी बेटी मैडम के को अपन डानी कम पीसी लवीना टंडन वोट हमें जिपेंजा अपन डानी इल्म ना तो लाज़म हम साइडी ओले बिंट कुम्तो आपा अता टोका तो बस के बाद किसूली साइडी यूले मुंबा ना वाजुआ अमेज़िमी अम पका सेवी अजरु डिसा फामिया कोया हमें कुजा किलम तो ना काजिया के हमें mwako kwa ajili ya kitu kimoja tu kwa ajili ya kushirikishana ili kuona anamalizaje ile swala. Vastu dosh lagta hai. Sara gyan ka bhandar tumhare paas. Gyan ke moti yahan wahan bikhre hain. Unhe chuglo bheje mein thus lo. Baat karte ho. Phone mein bhi do sim rehta hai to ye dono saath rahi to kya hua? Chale aate hain muh utha ke raaj dene. Chalo niklo yahan se. Jao. Utho. Apni beti ka bhala bura janta hu main. Devi. Devi wala usijali. Deshi sanskriti se bhari. Wala usijali kila kitu kitakuwa sawa tu. Mimi naamini kila kitu kinaenda vizuri. Amiamka anajifanya mwanamke wewe sikuamini shughuli zote za kike anafanya yeye mwenyewe. Ajay. Manchu Manoj. Lembo kwa kweli ana unajua ile? Madimples yale. Sasa kuna ametokea kumpenda. Mhm. Yeah. Piga push up lakini wewe ndio utako kwenye matiti pale. Hai. Kaka? Kulikoni kaka? Na wewe pia na mama yangu. Kumbe anaangalia kifua cha mwenyewe. Bila mwenyewe mtoto mzuri. Nini tena? Anaanza kumtega ili mradi tukumuingiza katika 18. Ndio hivyo tena. Mpendeza, ambea asante. Dule mwili wako. Sasa tumtume, shooting. Bara kutoka pale kwa Baguna kaenda kwa Gana. Kio dada. Shubha Prabhati. Mimi naona kama vile hata sielewi leo mambo yenyewe yanavyoendelea hapa. Planeta Subash, moja kati ya binti ambao wanafanya kazi vizuri sana kusini. Mlembo aswa. Wewe ek bell ki tarah us pillar ke chakkar kyu laga rahi hai? Wo Tulsi Mata ki parikrama. Sabhi le kaun zarane la maam pala wasijari. Mean merry go round. Eti hai. Kareem mere toote bhaag toote karam. Chalo tum andar chalte hain. Mzee kwani kitu gani mbona sielewi mambo yanaenda vovyo? Wewe vipi? Haya kuhusu. Angalia kule nani? Acha naye. Hadi mesef do. Tumeshaambiwa mambo yenyewe hapa tusiingilie. Oya kuna siku kadhaa zimbaki kwa ajili ya ndoa. Lazima tuhakishe tunafanya kazi haraka kama iwezekanavyo. Baga yana. Huyu akamuita hapa. Amemuita Maxud bi harusi. Bari hapa tumebachane mimi puri. Sikiza nakwambie. Mimi nimekuja hapa na familia yangu yote kwa ajili ya kukusaidia wewe. Don't worry. Usijari wala usijofu. Amemkumbatia bi harusi. Uinda alikuja kama pandeji kwa ajili ya kufanya kazi blam nanda. Mama yangu. Hali kar jario. Unanipeleka wapi? Tulia kwanza. Muone mke wako.
Yule si ndo mke wako mtarajio? Subiri ngoja kwanza. Abie kia karega. Sasa nataka kufanya nini? Shant hoja. Hebu tulie basi na wewe. Nitulie vipi? Wakati ule mimi ndo nataka nimuoe. Kia kahenge? Unajua kiasi gani yule atakuwa anampenda yule mwanamke? Eh, gaja. Fanya kitu kimoja. Wewe si gaja? Wewe si mwanaume? Kyun karwa raha hu. Ambaye haiwezekani yeye gaja. Yaani mimi yule mwanamke nataka nimuoe kabla mimi sijamuoa. Anakumbatiwa na mtu mwingine na maana yule anapenda mwanamke mwingine? Usi. Haiwezekani hata mara moja. Hapa? Unasema mbona na sauti ya kiume? Ikbadi. Nilikuwa nakufundisha jinsi ya kufanya. Inawezekana vipi mwanamke wako anakumbatiwa na mwanamume mwingine? Inawezekana wewe akupendi, ana mapenzi ya kweli na yule. Unamwoaje mwanamke ambaye akupendi? Ndio gacha. Nikwambie kitu gacha. Wewe ni kijana mzuri sana. Ungekaa ukapata nafasi ya kunifikiria mimi ingekuwa jambo zuri sana. Lakini tatizo lako gacha, hata akili yako haiko kwangu. Sio unamwazia yule mwanamke wako wakati mwanamke wako yeye anapendwa na mtu mwingine? Angalia amemkumbatia pale na muendo. Basi. Ngoja na mimi nikumbatie. Bwana saliti wote mtume. Bi harusi anasaliti mbele ya bwana harusi na bwana harusi anasaliti mbele ya bi harusi. Hii picha sijaielewa. Inaishaje? Ngoja. Haya sasa. Huyu anashangaa. Anamkumbatia na yule mama mpisha. Ah, na kuna wewe. Oh, mama yangu wewe, mbona sielewelewi ile kila mtu anakumbatia? Macho yangu ambivyo. Bachpan se bal brahmacharya. Haiwezekani. Sharmao mat. Ah, amekuja kwa naona anakumbatiana huyu. Wanapigana mabusu mtume. Leo kazi ninayo. Ila sema watu mwa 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 Juma mwa. Kide kie. Yeye anachona mwa. Yeye anaangalia mwa. Jamani mimi naangalia wapi? Sitaenda wapi? Jamani nitafanyaje? Jamani mbona sielewi? Bresi hai hugi. Yeye haiwezekani hata mara moja. Sikubali. Wewe inaangalia tena. Eh, makubwa. Yeye leo sielewi ile. Sasa sale sale yule binti sasa anataka kuwachanganya yule moini yule. Nika sauce jaram. Guna anampenda, Gacha anampenda, Gana anampenda. Oh. Ambasikiza mimi naenda nyumba ya wageni kule, kuna mambo kidogo naenda kuyafuatilia shambani kule. Hapo sababu hakikisha wageni wote wanakuja tayari kwa ajili ya ndoa. Sawa? Raj me astati wo bhi. Leo napewa madaraka makubwa haya. Haya sasa. Moini huyo. Eh, bazwat, bazwat. Yamsogea kwanza huko. Wote watatu wanampenda, Guna, Gana na Gacha. Wote ni ndugu hao. Ye dono bell bhi list. Sawa sasa. Ah, aja. Mama, ali flying kiss ka. Haiwezekani hata mara moja. Ya mwisho nani? Love ile kwangu. Ah, nakamata mwenyewe. Chance. Puuzi mkubwa. Kama yake bali. Ingia kwenye gari kumjinga mkubwa wewe. Yaar ki dushman duniya wali. Ushapata adui wa mapenzi mimi. Eh, let's go. Yale kwambie kitu. Tuondoke. America. Hapa sio pa kukaa. Tuondoke America. Aap krodh mein hain nirnay. Tuondoke America ili weje mbona sikuelewi na wewe. Bedi mwanangu nasemaje? Hii style yako hii hapa na wewe utaanza kubusiwa hasa hivi, maana kila sehemu watu mwa mwa na wewe nitasikia tu mwa hapa. Sitaki kusikia mwa hapa. Kukuku hai kuku. Eh, vipi Mohini kahan hai? Mohini kwa hapa, mnionee Mohini. Ani gayi Mohini. Mohini suko chumbani kwake huko. Ameingia chumbani kwa ajili ya kwenda kumuona Mohini. Anampenda Mohini ile mbaya. Na huyu amekuja. Guna kaja, Gana pia. Ah, na Gacha pia anampenda Moini. Wamejikuta wote watatu ndugu moja. Baba moja, mama moja. Mlikuwa mnafuata nini hapa? Si kuna shemeji yenu hapa, tulieni kwanza. Ngoja anakuja, anatoka bafuni. Ehe, shemeji yenu. Jamaa balisha nguo tayari, si mwanaume? Ametoka kuoga, anajua watu wa Moini. Kumbe anamuona. Ile anaangalia tu jinsi alivyo. Mama katika ikulu. Hii balaa. Vipi? Nakwambia balaa, angalieni kwanza. Ameumbika huyo. Ameumbika? Eh. Ameumbika eh? Ale! Balaa lake sio dogo. Nyoka! Kakimbilia kwenda kuvaa nguo haraka. Mapanga. Eh. Hey. Eh. Wewe ni nani hapa? Kuchi bolega bi. Hebu sema nani wewe? Wamemkamata. Humu chumbani kulikuwa chumbani kwa Moini. Inya, mnamkamata ili weje? Moini ka bhai, Mohan? Huyu anaitwa Mohani, kaka yake na Moini huyo. Hebu ngoja ngoja. Ah? Ameambiwa, amemtetea kwamba huyu anaitwa Mohani, kaka yake Moini. Kumbe Moini mwenyewe ndio yule yule. Hapo samja. Hapo umeelewa eh? Basi kipiazi bujana aite tumdi. Kwanza ni kwa nini watatu mlikuja kumchungulia dadangu? Si perverse the end. Na wauliza tabia gani? Is kamre mein tum log kya kar rahe hain? Nahi nahi mulkujaye katika hiki chumba. Bali hai. Mimi nilifuata mpira sio hapa, sio kitu gani nilifuata. Hakuna cha kufuata mpira kitu gani. Ina maana kama dadangu angekuwa madani msimunge mungemchungulia. Sababu gani mnaleta hii? Ye sab tumhari wajah se. Hiyo ta kwa ajili yako wewe. Koi gharib. Nilishakwambia.
chakiweka. Ona sasa. Wewe unajifanya dangu unampenda kile dangu yenyewe hata umpendi wewe. Ona kwanza habari zako unazileta. Mimi chaahu to uske liye acha se acha ladka leo. Mimi naondoka naenda kumtafuta mwanaume mzuri ambaye atamoa dadangu. Meri bhai se shaadi karoge? Nani uko tayari kumoa dadangu? Mimi niko tayari. Mimi to bina. Mimi pia niko tayari. Bhi kar lunga. Ye hai Mohini ki kimat. Wewe unajua samani ya Mohini? Haiwezekani dadangu muoe wewe. Wewe umpende dadangu mara zote unasababisha wewe. Na mimi nimeshapanga kwa mtanta kutafuta kijana mwingine kwa ajili ya kumoa dadangu. Ni sababu ushlete. Lakini mbona mimi nipo kwa ajili ya kumoa dadako? वो बात ये है कि उसकी कुंडली में लिखा है कि मैं लंबे के तक उसे अपना चेहरा ना दिखाऊं anajifanya yeye ni mwani. Suyodhan dhoomdhaam se kaka yake na Mohini. Kumbe amna lolote, yeye ndio mwani, yeye ndio Mohini. Niki koshish. Na Mohini ndio ajaye. Ni anarth hone wala hai. Bindi ke vishu. Hao wanatengeneza mazingira kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kitenda sawa. Baba anasema haiwezekani hata mara moja. Bindi ji ka phone hai ji. Simu kutoka Binde. Bhai saab. Kaka. Bilkul chinta mat kijiye. Wala usihofu, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri. Isi din ka. Nimeshakuahidi. Binti yako hawezi kuolewa na mtoto wake na Surya utani. Ki taraf samaya. Labda mimi ndio nimekufa sasa hivi. Na kuhakikishia kila kitu kinaenda vizuri. Binde ki baba. Binde amenihakikishia kwamba binti yangu hawezi kuolewa na mtoto wake na Surya utani. Gopi gambler. Gopi. Aaj ghar mein shaadi ho rahi hai. Kisi ka vivahit jeevan shuru hone ja raha hai. Batao. Meri shaadi kab hogi? Hami niambie. Hapa maandalizi ndio yanaendelea. Hem niambie Gopi. Mimi unanioa lini? Acha ujinga wewe. Nani akwambia ni kwa nani akuoe? Hivi mche bhao nahi dete. Kwa hiyo mimi unitaki, si ndio? Kiko kohinoor hile ki value tab samajh aayi jab firangi use India se chheen kar le gaye. Meri importance bhi tabhi samjhoge jab koi aur. Hivi kono taku nile bas ungekubali tu niolewe na mtu mwingine. Nahi milegi. Tumhari shaadi kisi aur. Mimi najua inawezekana kuna mtu mwingine unampenda wewe. Ele. Tumse zyada muscle pa. Mimi najua kuna mtu mwingine unampenda ndio maana. Kwa sababu kama ungekuwa mimi unanipenda zaidi wala usingekuwa unaniambia maneno hayo unanirusha lona namna hii. Usse shaadi kar lungi. Aisa nahi hua to is ghar ke first floor se jump maar dungi. Acha. Nikwambie kitu. Kama unioe basi mimi naenda kujiua. Nenda kujiua. Nika tumse vachan hai. Jaye Hanuman. Mimi naondoka. Nakwambia kama unioe mimi najiua. Tengeza plan kweli kweli Mohini. Namgonga nani? Gajabu na Lucy. Tumlembo. Ziwa ziwa. Ah. Gaja, gaja ndio bwana harusi huyo. Amekwama. Ana mzigo huu jamani. Nafanyaje? Aj tu jana chahiye. Hey, msule usiseme hivyo. Niache. Ah tumhari. Nifanyaje wakati mwenyewe unakaribia kuoa? Ya meri arti uthe. Mimi bora tu ni kafe. Unakufanya wakati mimi mtoto mzuri mimi nakupenda. To 16 saal ki bali umar mein. Pehli baar. Kweli kweli kwa umri wangu mimi kweli nakopata tabu kweli kwa ajili ya mapenzi. Yaani mimi nateseka kweli kweli kwa ajili ya gopi. Haiwezekani. Yaani mimi ningepata mume kama wewe, mwanaume kama wewe ungenipenda namna hii, ningejisikia raha sana. Lakini gopi analusha roho, gopi anipendi. Ngoja Mohini subiri kwanza, ngoja tuwajenge wewe. La. But hiyo gopi anavuta bangi. Agar sahab. Huyu ana akili timamu kabisa. Ah papa. Ah. Ek baat karni hai. Baba nataka kuongea kitu. Ongea. Adiki tu baat karni hai. Aaj is hall mein Mohini se meri shaadi. Mimi nataka ni muoe Mohini. Nini wewe? Mohini? Mohini? I love. Ndio nampenda. Aapka sir kaat dunga. Wewe mjinga nini wewe? Mimi sina kwanza kumpenda. Shaadi. Mimi nataka ni muoe Mohini. Jaan le lunga. Acha ni ujinga. Mimi ndo tukae muoe Mohini. Ah, bwana Lucy naye amegaii. Hapo unavuta bangi ya wapi wewe? Thodi der ka baatein sha. Wewe unataka kuoa? Sitaki kuoa yule. Ndani muoe Mohini. Mohini ko apni biwi banana cha. Nikwambie kitu. Nataka Mohini awe mke wangu. Apna is dost se karwa. Muulize huyo. Ane apni huyo anampenda mke wangu. Mbele macho yangu nimeona anamkumbatia. Na mimi nataka nimuoe mwanamke wake. Era beta sach kar raha hai. Eti kweli mwanamke wako anachokisema mwanangu ni kweli? Na kya batao. Sasa mimi nisemeje mjomba? Mujh par giri aur use mujhse pyar ho gaya. Ni kweli? Uske vishwas ko thes na. Mimi mwenyewe kweli nampenda yule mwanamke. Na yule mwanamke pia ananipenda. Pyar kar. Lakini ndio hivyo nimejikuta huyu pia anampenda nataka amuoe. Yarmano ko tyag diya. Mimi sina la kufanya. Ghar ka raha na khat ka. Ningefanyaje sasa? Apni love story. Acha ujinga. Hatutaki hadithi zako za mapenzi. Hey, kuch to sharm kar. Wo teri beti ki umr ki hai. Hey, sakta hai Mohini sasa. Nakwambiaje mimi ndo nitakaye moa Mohini. Mimi nitamoa Mohini. Wenye kwenye wanagombana. Nakwambiaje mimi ndo naoa mimi. Wameacha ugomvi. Wenye kwenye watatu. Wote wanamgombania Mohini. Mimi ndo naoa. Abhi batata. Nye subili. Kaenda kuningoli. Nye, heshima yangu hiyo. Akalifunja mtume. We! Hey, ek aurat ke liye kutton ki tarah lad rahe ho. Sharm nahi aati kya? Pure khandan ki izzat mitti mein mila doge. Sugumizia mbali baba wenyewe. Wana asila. Kila mmoja anataka moyo Mohini. Hata bwana harusi mwenyewe amegairi ambaye hakuna cha ndoa na mimi naoa huyu. Huyu mwanamke wenyewe nimemwona kabisa ile amemkumbatia. Sasa yeye kwa sababu anataka mwanamke wangu na mimi namboa mwanamke wake. Kwa sababu wale wanaamini Gopi ambaye ndio VJ anataka kumuoa ile mwanamke wake na Gaja. Mara nasikia tatizo.
Watu nini? Mohini kanyo sumu. Mohini! Guna ndo analia kweli kweli. Mohini! Uncle, Mohini ne zeher kha liya hai. Mjomba, Mohini kanyo sumu. Hey Bhagwan! Puri bottle hi khali kar di. Sanji, ye to mar chuki hai. Mungu wangu. Amekunywa sumu chupa chote. Watu mbe. Ek letter bhi likha hai. Ameandika barua hii hapa. Kwa nini lakini Mohini umefanya hivyo? Huyu ndo anampenda Mohini ile mbaya Guna. Tim pranam. Mimi lazimika kufanya hivi kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nampenda, anampenda mtu mwingine. Unafikiri ilikuwa ningefanyaje? Huyu ndio mtu ambaye nampenda. Hata hivyo watu watatu wengine wote wanaonipenda, ananipenda Guna, ananipenda Gana, ananipenda Gaja. Nani nitamkubali kati yao? Wakati mimi mwanaume ambaye nampenda anitaki. Napendwa na watu wengine ambao nimekutana nao tu hapa. Nani kati yao sasa nimpende? Kati yao watatu. Nimeona haiwezekani, siwezi kuolewa na watu watatu. Kwa sababu nayempenda mimi anipendi. Na nyinyi mko watatu mtanioaje wote? Na wote mnanipenda. Ndio maana nimeamua kufanya maamuzi sahihi. Ili mradi msipigane, msipate tabu, msiumizane. Bora mimi nife. Na mimi ninamwacha mtu ambaye nilikuwa nampenda. Ni kweli Gaja nilikuwa nampenda kati ya watatu. Jinga mkubwa wewe. Sasa kwa hiyo usingamlazimisha moyo. Agar phir se janam mila to teen churwe beh. Mimi najua. Teen usisha. Ile wazikana naweza kukutana ninyi tena katika kizazi kingine. Puli sagi. Daria mat. Ye meri ringtone hai. Sivili kone kame kitu. Mohan ka phone hai. Simu ya Mohan. Hello. Hello. Meri posting yahi ho gayi hai. Police uniform mein aake apni behan ko surprise dena chahta. Nimekuja na vazi ya police na kuja kum surprise dadangu. Karwaya aur tum mama yangu. Mohan anakuja sasa. Akija Mohan dadake amekufa inakuaje? Kakandar Manindar Dharmendar Sitendar. Kapiga simu kama Mohan anakuja akiwa na vazi la police kwa ajili ya kumfanyia surprise dadake. Hapo sema hapo zile hai. Watu wanalalamika. Wanalia kweli kweli kwamba Mohan. Mohan anakuja sasa, Mohan amekufa. Mohan ndio kaka. Alafu anakuja kama police inspector. Atafanyaje sasa? Atawakamata? Bas ho jayega. Aapki baat sach. Sasa mnafanyaje sasa? Naomba tusaidie pandiji. Unatusaidiaje katika hili? Mere paas ek idea hai. Na wazo moja katika mkono wangu. Copy hani. Wazo lenyewe? Hum dono ka vivah karwa. Niambie kitu. Aur dhyan rahe Mohan jab yahan aayega. Mohan akija hapa itakuwa msala. Hii maiti nabii lazima ikatupwe. Mohan akija hapa itakuwa kila kitu kimeharibika. Na polisi wala. Sawa. Polisi utajua jinsi ya kumalizana naye. Sawa. Bas sawa, tunashukuru sana. Dost. Dost. Rafiki yangu upi? Watu wale karmesh. Fanya kitu kimoja. Tunafanyaje kwa ajili ya kuitoa hii maiti? Kwa sababu Mohan akija hapa atauliza kitu gani kilichomuua dadake. Tuni sunne wala. Maana si ndio tukua sababu, kwa sababu Guna Gajana Gana ndio wasababishaji wa mauaji ya huyu. Tunafanyaje? Are ise mind mein dafna denge. Kuna phenk denge. Sabse keh denge. Sasa unafanyaje? Waqt pair phisal kar andar giri. Hey, leke jao sir. Em toini mai tio. I will handle this. Ngoja kwanza mimi nitajua jinsi ya kumaliza hili. Chalo boy utha. Aya lete. Ruko. Subiri kwanza ngoja. Team chahiye. Hey, tum dono idhar. Njoni hiyo wili tubebe maiti. Acha anasema. Tauwa mtu. To usikia hat kat ke rakhunga. Atakayemgusa Mohan namchincha. Guna ndio amekasirika kweli kweli, anampenda. Takata kidole chake. Ambe hata kama umekufa Mohan. Mimi nakuoa. Na mimi sioi tena katika maisha yangu kwa sababu wewe ndio niliyekupenda. Kamweka damu ile katika kipaji yake ya sura kwamba ndio sinduri. Bwana anaoa mwanaume. Hata leo. Eh, mangarasuti. Leta mangarasuti hii baba, wala usipige kelele. Nayo hapa hapa karibu. Nakubalisha mangarasuti. Umekufa lakini nakuoa. Hivyo hivyo tu. Unaenda huko ukiwa mke wa mtu. Unajua kiasi gani nakupenda. Mimi ni mtacho jinga puzi. Isme nazi agle chana me meri wanna. Niye mniacheni, niacheni nasila. Familia kwanza, asila gani hizo baba? Bebeni maiti tukaitupe. Nichotano. Nitatimu nani nishusheni. Nishusheni hapa puzi wako mwenyewe. Oh. Ah, ngoja nifue nguo. Haraka haraka. Huyu akona kachukua ile maiti ameenda kuitupia kisimani. Tube. Analia kweli kweli, Mohini wangu. Wanaitupa ile mradi Mohan asione ile maiti. Mara gari ya polisi inakuja. Em Mohan. Polisi bandia. Kabadilisha nguo tayari haraka haraka, anajifanya ndio Mohan kama kaka. Ili mradi tulie ndo kacheza kama Mohan na yeye anakuja kama Mohan. Talio. Police. Dadangu yuko wapi? Ndio lag rahe. Halo, umependeza kweli ulivovaa vazi ya polisi. Runga. Where is my sister? Dadangu kwanza yuko wapi? Nataka nijue wapi aliko dadangu. Thank you very much. Asanteni sana kwa nashukuru. Ngo reject kia.
मैंने स्टेट के होम मिनिस्टर के इकलौते करोड़पति बेटे के साथ उसकी शादी फिक्स कर दी। उसे निशाफा मनाली से डडांगू इतना अवले न मतो वजीले मम बंडा नहीं का बेटा ए युका डडांगू क्या बताऊं क्या हुआ मेरी मोहिनी डडांगू मोहिनी मुझे छोड़कर चली गई पुलिस वाले मोहिनी क्या हुआ मोहिनी को मोहिनी का मुक्सनी नहीं कहां पे वो तुम्हारा ट्रांसफर यहां हो जाए मनाजा नहीं अन्नत मांगने गई हां होगा तो वो पता हुआ मीशो हां बहन को मेरी कितनी परवाह है मनाजा कैसे डडांगू में नंपेंडा उसके हाथ से ही ये कैप पहनूंगा गिनाता कौनसा इन्वेस्ट कॉफी डडांगू से कहा था ये कहां पे डडांगू से सीधे शादी के मंडप में आएगी सुबह कौनसा शादी किसकी आज इसकी हमें दवा पे इस बेवफा बॉयफ्रेंड की पहले कब आएगा शादी बाहर अंडो आई तूने फाइन मंडली से पिया आमोए हुई आमोए मुझे मिस इम्पेंड सुबह कौन जो जो कौन सा मेरी मोहिनी मोहिनी को आज उजिंग करा मोहिनी को न पपो तो सुबह में कॉफी मचे समकुबो मानो मेरे से मोहिनी मोहिनी कितने कुंडा पांडवपुरम और कौरवपुरम से आए मेहमान मेरे परम मित्र गोपी लेओ फैमिलिया सोते जिनकुआ किट की मोजा बाबा में कुबाली अगर ये जोड़ सकता है अमेकुबाली मनाए जोड़ सकता है आज मनाए ना धर्म राज अनाओलेवा ना मतु मुंगीने राज से गुजर बसाबु इनकुआ इना जिन्स कुतोका ना मजिंगिला जिन्स ya leo दुश्मनी ये nilazimika kukubali nilazimika kucheza kamari nikamwambia mwanangu lazima amoe binti yake lakini tumegundua kwamba tunachokifanya sio kitu sahihi kwa hiyo mimi nimeridhia muhini mwanae aolewe na mtu ambaye anampenda na sisi wadui wetu unaisha. Kwa hiyo wadui wa vijiji viwili vyote Kolporam na Pandoporam umeisha. Dekho ye bhutni wapas kahan se aa gayi? Kitni bolta hai? Abe wewe mzimu umetokea wapi? Mimi sio mzimu mpumbavu mkubwa wewe. Utamtupia kwenye maji. Are o majnu Romeo. Tu yahan dekho. Afu nikwambia kitu? Waha wa makkar jo. Sogea hapa. Gopi gambler. Hii hapa ni plan hii. Yeah, sare. Huyu anajifanya kama Gopi sijui mcheza kamali mjinga muongo tu. Hey. Ametengeneza plan zote. Ndio. Mere sa chal me bata. Nikwambia kitu? Wewe nikusimulie ilivyokuwa. Alimkuta huyu lagu babu amefungiwa hapa. Khud ko bandh ke aise. Ah niambie, imekuwaje wenzako wanafanya maandalizi ya shughuli huko hapa? Nikwambie kitu. Wale wapumbavu wanaojifanya usiju mcheza kamadi, usiju nani wale? Yule pandeji wote washenzi tu wametoka Bangkok walikuwa na yule mwanamke. Na wamekuja kwa ajili ya kumchukua yule mwanamke hapa bi harusi. Washenzi tu wasaliti wale. Sikufungulie mikonzo kamba. Pumbavu mkuu na umeniuzi hapa. Kumbe ilikuwa plani. Wale wote wanajuana ni kitu kimoja. Kaka Yeah, angalia sio mwini fufu hili wamekuchezea plani wamenipesha wigi ah mwini anajua mwini ajafa kumbe wamemchezea akili ana asila kuna kimewaka huko ndoa inapita kati ya bwana Vijay pamoja na yule binti Hani Ansika Motani alikuwa katika sinema ya Koi Mirigaya Krishi sehemu ya kwanza katika wale mabinti ambao walikuwa rafiki zake na Lloyd Mera huyu alikuwa mdogo mdogo kipindi kile mwaka 2004 sasa hizi amekuwa mama kwa kuolewa kabisa huyu amekuja na lile fufu wamemdanganya nakwambiaje leo mwini wangu mtanipa chance unanipa mwini fufu mimi sikubali asila hizo aya hey. Amemchezea akili sasa huyu anamwangalia akamwambia ah wewe ndo mwani Afwe mshenzi wewe. Baba, hawa jinga mtufasia tunakili hawa. Kwa mtuchizea plani kabidi ya msimulia yote. Mikakati yote waleoifanya plani zote za kuja kumsaidia binti hapa. Ili mladi tuwa siolewe na moja kata watoto wabwana. Suli otan muke shirishi. Kumbavu. Toka dene me me kengu. Otumne. Yeni katika wasaliti wote mindi mforme. Yeni ndo mforme wa wasaliti. Tine kia. Suli otan. रंदा को खरीद के तुमने श्री धर्मराज को जुए में हराया क्या वो धर्म था इले कुलकुआ ना जगन माइंस में दफा आयोजकाना चमर मोजे मेचे कमाए ना धर्मराज कुमलाजमिशे मतोतो आके ओले ना मोजे का गोजे सुबिल कौनसा भी हो रहा है उसका जिम्मेदार आकुन फायदा होत कफनया योते मेरे लिए आए अगर बदला मैंने मकुजा को ajili yake kwa ajili ya binti kama mtaka kumlipiza msimlipize yeye mnilipize mimi sema na wewe sasa hampa nikali ah wote ni ndugu wako chodi dijiji kaya sasa kya kar rahe ho kitu gani mnafanya sasa Suryodhan Suryodhan kama unahisi kama tumekufanyia makosa au tumekusaliti basi mimi ndo nastahili kuhukumiwa wala sio wanangu nahi papa hapana baba mimi ndo nilifanya makosa sasa mimi nimekuja kwa ajili ya mwanamke unajua kiasi gani nampenda wewe ni baba yetu haiwezekani hata mara moja upate taabu mimi najua kiasi gani unampenda mamaangu niachie mimi msara huu vitu mama सच पता चलने पर anachokisema ni kweli sisi tumekuwa kama familia moja aapke khushi ke liye jaan de tunahitaji furaha yako tunahitaji furaha ya baba peter aje mwanangu aje no la ah mnahitaji furaha baba yako na mama yako si ndio sasa nyinyi mna furaha mimi nipate huzuni si ndio rake anaath bachon ko uthake sasa leo leo baba atapata kuwa ana watoto au watoto leo watabaki kwa yatima pese kutu kumbavu kumu mnatufasi mbwa tuna akili mnatuchezea akili mnatuzunguka hapa pandani shenzo kubwa chop hoja
mere bajaye mere nasemaje funga mdomo wako gala shabd bola hata mara moja uwezi kuzungumza ujinga kama tukakaa kimya tunakuangalia tu haiwezekani piga risasi apigwe risasi baba anaitwa Mohan babu hawa vijana wawili Vishnu Manchu na Mohan Manoj Manchu ni baba yao mzazi huyu hapa Vishnu Manchu na mwenzake Manoj Manchu unka ek katra bahaye mere papa shanti aur prem se hani ko bachana chahte the aur yani niko tayari kwa ajili ya kufanya kila kitu kwa ajili ya kumsaidia babangu au kumuokoa haiwezekani ah kime wako nakwambia kimenuka twende kila mtu kagawana upande wa shati mwamba huyo bara Vishnu Manchu wawe acha I say Vita! Wewe! Aseye jamaa namuamini sana. Ala pasua. Yuko na mdogo wake wa damu Manchu Manoj. Baba moja mama moja. Damu moja hiyo. Acha. Amekaa chini. Mwaini, mwaini wangu. Pupa. Nani mwaini wako chini? Piga mna kitu. Kumbe tu huyu. Yana mlile tu mwaini. Mwaini. Mbavu. Baba amenyanyuka. Yuko vizuri. Mohan Babu. Ile nasogea mkanda kapewa. Huyo. Acha. Vishnu Manchu Mohan Babu. Manchu Manoj. Pigwa na baba, pigwa na mtoto. Malisa kapewa na sula na mtoto kapewa na mtama na mtoto kamaliziwa na baba ke beech sirf a ka antar hai adharm karne wala ek murde ke saman hota hai dharm karne wala marne ke baad bhi jeevit rehta hai achhai ke raste par ya paap ke raste par chalna hai ye ek niji ye kwambie kitu kama unapita njia mbaya lazima uhakishe watu wanakupitisha katika njia nzuri te pandemoko bhejta hii hata mara moja haiwezi kujirudia tena usifanye tena ushenzi kama ule ufanye pumbavu na kama utarudia makubwa zaidi atakukuta meri beti ko bacha ke aapne umemsaidia binti yangu na kushukuru sana tena nahi deta lekin jab deta hu wala usiseme hivyo tumeyafanya hivi kwa ajili ya nini ngoja subiri kwanza oh yahan chupio wewe koselia wewe mbona unajificha hapa unajificha ili weje aiyo do ghante muda wa kuondoka au masaa mawili ambako kwa ajili ya kuondoka kuelekea America dono ki shaadi ho gayi na mimi nataka niolewe na mimi nataka niolewe baba unajua mimi nampenda nani Ajay unasemaje Mimi baba nataka kuolewa bwana. Hapa kuna ndoa mbili na mimi ndoa ya tatu hapa. Abi. Nini wewe? Ane kuona. Mimi hapa. Sirf love karna. Ina maana haya mapenzi gani ya ghafla? Mohini. Mara subiri kwanza. Ndoa ya kwanza mimi hapa kama baba. Mohini wo kaa gayi. Kwa hiyo na wewe Mohini kwa sasa. Mohini ndo mimi hapa. Oh, sasa. Jinga mkubwa.
Kwa ndoa tatu, ndoa ya kwanza baba yeye na mke wake Lovina Tandon, ndoa ya pili itakuwa ya Vijay pamoja na Ani, yani Ansika Motona na Vision Manchu. Kosheli hapa pamoja na Ajay, ndoa ya tatu yani Manoj Manchu na Planeta Subashi. Godmind Telefilm Pvt Limited ndo alituletea sinema yetu, na kufikia hapa ndio tunamaliza sinema yetu ya Sliwet. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan au Chikondo.